Taarifa za simanzi ambazo zinafikia meza ya Victim Post jioni ya leo ni kwamba mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 25 ameweza kuuliwa kinyama zaidi katika kaunti ya Homabay. Ripoti zinasema kwamba mwanamke huyu aliweza kuuliwa kwa kukatwa kichwa chake na watu ambao mpaka sasa hivi hawajaweza kujulikana. Inasemekana kwamba kisa hiki kiliweza kutokea kipindi mwanamke huyu alikuwa akipika ugali na walitokea watu ambao wasiojulikana na wakamkata kichwa chake. Ni ripoti ambazo zinazidi kushtukiza hasa ikizingatiwa kwamba siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa visa ambako wanawake wanauliwa kikatili zaidi katika taifa la Kenya. Je, unahisi kwamba ni kipi kinaendelea? Sisi kama Victim Post bado tunafuatilia taarifa hizi na bila shaka updates zote ambazo zitajiri utakuwa unapokea ujio wote. Subscribe kwa mengi zaidi au sio?